second step. Yeah, exactly. So nitumie hii ndio niweze kuendelea. Ndio haina nini kama hii, si ndio? Video yako unajua ni mzuri kuliko yangu. It's more convincing. It's actually so convincing. Lakini what happened? Si ilikuwa inaonyesha mbeleni vizuri. Kama ni kuzeeka. Na kuzeeka na tena time sina ya kusetu. Unafaa kuzeeka. Juu ilikuwa inaonyesha vizuri. Tena vumbi, ndio hizi protect zote. Unajua uzi wako hakuna vumbi yako. Hapa kulikuwa na kitu katikati. So sasa Martin Unaenda kushika support. Yeah, now I get you. I totally get what you're saying. Kama ule jamaa ukimpea kazi anaweza kutengenezea vitu zingine. Ule jamaa wasema ile. Ule hapo. What's your friend? Hata huyo kijana ule mweupe. Alinifanyia nini? Benches. Nani? Ndio tulikuwa tunaona bwana. Ile fanyangu hivi. Wacha tunifanye. Tutakuwa mzuri. Ambia bwana, we don't want like that. Kama tulikosana mbaya. Jamani natengeneza vitu fani. Unaona vile umekaza hiyo joint. Kama niyo jamaa ungeona mwanya. Hapo chuaza. Ule juu kupiga hiyo joint ya kushikanisha kwa usi ni kidogo. Ndio nataka kape. Hizi kupea. Unajua? Anasema ni kama mama. 50,000. Nakwambia India kulingana kwa venye wako. India wako chini. Wako chini sana. So It's actually true. hawezi kulipa. Wewe uende India. India uende India. Wanatafuta carpenter. Na ni kampuni direct. But 50,000 per month. Hiyo hawezi kubali. Na kama nilivyo kwa nalipanga pa. India hawezi kubali. Wanakuharasi ukiwa Kenya na ukiwa Upendangi maneno ya Wahindi kabisa. Lakini unajua na ukapanga wajana. Ukitusijalua na kutuaga. Ukitusijalua na kutuaga. Na hii ngao ni hande.
They live in Ngara sasa. Yeah, caste system. Na wanakaa kama African. Even the skin. Hizi mados Dubai. Filipino, sana ni Filipinos na nini? Na Indians ya. Ndio wanafanya. Na kwa hata si meli. Zile doors, ndio ile classic. Na mati unajua hizi vitu sana. Unajua hiyo stories za makest. Wanafikiria